Kifaru, walinzi wa porini. Kifaru ni viumbe vya kipekee vinavyokabiliana na changamoto za uhifadhi. Hapa kuna ukweli muhimu kuhusu wanyama hawa wakubwa. Aina mbalimbali. Aina kuu: kifaru weupe, kifaru weusi, kifaru wa India, kifaru wa Java, kifaru wa Sumatra. Majina yanayodanganya: weupe na weusi, wote wenye rangi ya kijivu. Lishe. Wana lishe ya mimea, haswa nyasi na mimea mingine. Midomo inayoweza kunyakua na vinywa vizito vinavyofaa kung'ata na kuvunja. Changamoto za uhifadhi. Tishio kubwa kutokana na ujangili kwa pembe zao. Pembe za kifaru zimeundwa na keratin, lakini bado ni za thamani kwa baadhi ya tamaduni kwa matumizi ya dawa. Juhudi za uhifadhi. Programu za kimataifa za kulinda na kuhifadhi kifaru. Hatua za kupinga ujangili, uhifadhi wa mazingira na elimu kwa jamii. Tabia ya kijamii. Kifaru weupe ni wa kijamii zaidi, mara nyingi wanajiunga kwenye makundi. Kifaru weusi kwa ujumla ni wa pekee. Uangalifu wa mama. Mama kifaru ni waangalifu kwa watoto wao, wakiwalinda vilivyo. Watoto wanabaki na mama zao kwa miaka kadhaa. Aina ya kijusi. Wana jukumu muhimu kama aina ya kijusi. Tabia zao za malisho zinaathiri mandhari na aina nyingine za mimea. Kasi. Wanaweza kuwa wepesi, wanaweza kufikia kasi ya kilomita 40 kwa saa. Matumaini kwa siku zijazo. Juhudi za uhifadhi zinaonyesha mafanikio katika kustawisha idadi yao. Kipaumbele kwa kupinga ujangili, kushirikisha jamii na ushirikiano wa kimataifa. Kwa muhtasari, kifaru, licha ya changamoto zao, ni muhimu kwa mifumo ya ekolojia na wanahitaji jitihada endelevu za kimataifa kwa uhifadhi wao. Like, comment, subscribe for more.